Like any bro, more talented. Come sit beside me. If you got too much class, then do me like assignments. Please don't remind me of the bad times. The sugar sweet, the icy. But in my head, it shouldn't be so hard to make up your mind. Just do it one time, the one time. Short and sweet, DJ play the song on repeat. What the other guys do the beat? I'm only for the man on the beat. I'm only for the man on the beat. Spider, no, I'm with you. I love you, I love you. I love you, I love you. Hey! What's your name? Wapi nduru ya salsa? Raindrop! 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 Yeah, wapi nduru ya salsa? Wakitoka? Yes, so Cosmos, uko na artist mwingine? Yeah, niko na artist mwingine. Introduce the other artist. The next artist on stage is anaitwa Spider. Wapi nduru ya Spider? Spider usikuje kabla kupiga nduru. Wapi nduru ya Spider? Yes. Spider. Poa sana. Eh, ni aje MKU? Yeah, na waban kila time pata zaidi ya sola vile na land. Hutadhani mi ndo rover wa kidozi. Mi navuka uko hizo boda. Huko back with your life umekuwa mabro. Umetry ndo usell umeza mabro. Umetry kwenda mbele but you can't go. Keep on moving. Hutafika top. Fika aja ndo get maisha. Hapana. Nani badeta drums tamirwa kama fin ya nira. Use bishan bishan dako baka mavi. Spider Jone ya. Nitwa pa bom bom. Don't pass it. We go flashing, flashing, candy dashing, dashing. Now put that off the gas. Cashing, cashing, now I'm dashing, dashing. Now I'm busy, busy. Now I'm shaking. Now kitchen and kitchen. Now I'm in and coming. Now I'm queen and baking. Now I'm singing and posting. Now kitchen and kitchen. Now I'm just a spider. Spider. Yeah. But I did die while I. Spider. Spider Junior. Yeah. Wonderful about it, I have power. Let me do my thing, I'm the Bagawa. It's and ball a bit. What an hassling. So boring, not you will make it up. And so every day I won't give up on. Why beg for money instead of cajobo? It's a joke, making it a bro. Where don't get this, I will make my dough. For you may succeed with another blow. And you walk a faith in Sabodo. And you will be God blessing double, double, double. Mimi wewe ni mtu wa nguvu. Mimi na wewe ni watu wa nguvu. Na enjoy ile kolabo ya nguvu. Na enjoy ile kolabo ya nguvu. Mimi wewe ni mtu wa nguvu. Mimi na wewe ni watu wa nguvu. Na enjoy ile kolabo ya nguvu. Na enjoy ile kolabo ya nguvu. Umetoka tokia mbali sanai. Iweje si tunapita nai. Party party kubwa sanai. Weweje shimku maulanai. Ukarimu wako juzi na janai. Ajabu si tumepata nai. Ukarimu wako tangu ujana. Ibo sababu si ujua nai.
nina ish solo solo madu how I wish all out all out and that's a nico biz I follow follow ala that is today tomorrow hey mimi wewe ni mtu wa nguvu mimi na wewe ni watu wa nguvu na enjoy le collabo ya nguvu na enjoy le collabo ya nguvu mimi wewe ni mtu wa nguvu mimi na wewe ni watu wa nguvu na enjoy le collabo ya nguvu na enjoy le collabo ya nguvu tokia kichale pale atiniwa pale machane ro kijeni tu ikuwe kupatana tena nje agenda hustling spider Kolabo ya nguvu tena ya Mungu Niko lasi siyo wrestling Stabili ama gambi Talanta unayo Bora bidi subira na heshima Mungu mbele majaribio kibao Tuna sai kwa mic Usitupe babu Pole hapa pale Popote pale Mungu Vile vile Hata kuweka mbele mbele Easy Spider man bad man Wapi nduru ya spider Wapi nduru ya spider Pateni spider psych Spider, eh? Spider! Yeah. Raindrop? Raindrop? Azimi. So, Shiko, ulikuwa ukoordinate, ukommunicate na artist moja. Ako wapi? Kiasi, kiasi. Inaza sema kitu. Just pass the mic. Yeah, kiasi. Alikuwa aseme jina yake kwanza. Vile mnajua ni Spider. Iyo ngoma nimefanya na babangu mzazi. Video imetoka. That song, that's when inaitwa collab ya nguvu. In fact, I'm Spider Junior. My dad is Spider Nikarau. Tumefanya ngoma kadhaa na yeye. Hiyo video imetoka, it was sponsored. And I wish, sija post YouTube nini. I just want to launch it officially. Yeah, ili sponsor tu nilikuwa kwa campus tour kama hii. Nikaonekana na ikasponsor hapo hapo mazee. Big up MKU mazee, one love. Mazee. Yeah, mazee, big up Spider. Big up Spider. Spider Junior kwa hapa mazee, mad love my dad mazee. Hey, tumpigie makelele yake. Asante sana. Wapi nduru ya madadi? Okay, so Lino is coming up next. Lino kwa wapi? Lino akikuja kuperform. Shiko, unataka kuongea na watu, eh? Hey, nataka kuongea. Wale watu wanaogopa kukuja kwa stage. Kuna msi nataka kuongea naye hapa hivi. Nimeona amevaa kasweta kakali hivi. Nikasema nimuulize tu swali moja. Na amekuangalia sana. Uko sawa? Uko fit. Brayo. Unafanya nini huko? Nafanya electronic engineering. Haya. Sasa nikwenda tukuulize swali, hiyo suti yako ni smart? Sasa Shiko ape maji aswe maji. Nilikuwa tatu kuleza kitu nasikia tu kukupatia wristband lakini lazima ujue hii swali yangu. Hiyo sote yako inaweza kuwa iko na vitaki vingapi? Nani ajua vitaki ni nini? Vitaki. Amjui vitaki ni nini? Nani atamsaidia? Nani atamsaidia? Vitaki ni nini? Buttons. Hey. Buttons. Hey. Amesema nini? Buttons. Amesema buttons. Oh, okay. Nikuwa nimesikia vitu zangu. Nimepata. Aya, amepata. Sasa nipatie nani wristband? Aya, hizo ni nini? Aya. Wapili na tu mbagazi yako. Boy Child amechoma pizza. Girl child, ameshinda. So up next on stage is Lino, lakini MC anataka kuongea na nyinyi kiasi. Tunaingia Q-Stereo, talk. Ebu tupeleke. Oh yeah. Yeah. What it do, what it is. Hey yeah. The chicken go plus one. Top four, I'm gonna swing off the rim. Can't coming off the bench while I'm coming off the court fully drenched. Here goes some hater rain, get your thirst quenched. Style doing them in this Burberry trench. These birds copy every word, every inch. But gang gang got the hammer and the wrench. I pull up and I put a million off the lot. On this you're trying to be fun like you got. Hey yo, hey yo, hey yo, what's up? Yeah, they call me Lino. Yeah, my name is Arnold. You can call me Arnold, Lino. Bobby Lino or Swag Beast. Yeah, you can call me all those names. Yeah, yeah, this song. Okay. Nataka kuwa unique in a way. Okay, I do hip hop, all the song, dancehall, whatever. But sahi nataka kuwa unique.
Okay, sasa hii nimenini sana sauti imepotea but na nini inspiration song inaitwa Fight for your rights, sir. So nikifika chorus, you clap, sir. Nitafanya hivi, sir. Nitafanya hivi, you clap, sir. Yeah. Yeah, this is a hit song. Damn it. Yeah. Yeah. Easy. No, my brother comes to do your life, but it goes there for you. It's all laughing and my ass is full. So brother, pray for easy. People we hate you and we take you, but by the half day persistence, you can make it. Oh, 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 relax. Relax, yeah. Relax, yeah. All, I'm going to find you, Nini, sir. Okay, let's do this. Ipe Nini. Ipe beat. Yeah. Yeah. Nini? Ya. Iza. Ati naona, nilikuwa nimesikia unajua kudance pia. Umeona ame dance Chang Lee? Yeah? Ame dance aje Chang Lee? Woo! Guy. DJ, DJ, DJ. Ya, tina ni lino, swag ni yandu. Seki swagi yandu ni telino ndi swag beat. Hey. Yeah, yeah. When I stop in the top, everybody to the head. Everybody turn, everybody to the hands. Every come, oh, every come is say, oh, yeah, ah, oh, oh. Every come is insane and they call me in a hang. All me in the same, they make me love this hey. Yeah, yeah. Baby, don't sway me, ay. Una pura isha, ay. Rotis ka propeller. One to the bottom, one to the top, ay. One for me, caress me. Baby, you got BBC. Look at me, bring me girl. Baby, I don't fly to do. You be amazing. I let it, you're my smile. They told me you're a stone. I told them I'll be ass, yeah. Yeah, take kelele anataka makofi, wapi makofi yake? Okay guys, acha niambie. Azimi. Yes, yes. Ah, sauti yangu iliko me azin menini bana. So, msinini. Cheze easy. Cheze chini, cheze chini. Easy, easy, easy. Hey, hey, hey. Easy, easy, easy. Last time nakuja na nini record, sir. So tuliani manze, sir. Thanks a lot. Wapi makofi yake? Thanks a lot, thanks a lot. Asante sana. Uh-huh. Nadhani unajua ni nani next and come through. Aha. Uh-huh. Yeah? Nasikia sai nasikia tunaongea wasee mnajua pia mimi kuna venye. Who's next? Chance is coming up next. Chance is coming. Are you ready for Chance? Yeah. Are you ready for Chance? Are you ready for the next artist? Chance teacher, wako ready for you kabisa, yeah, kabisa. Yeah, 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 yeah. Yeah. Ati. Yeah, yeah. Ati. Ati. It's crispy the trouble. It's Y254 inside MKU. I go by the name Hype Bandit. Hype Man Nani? Hype Bandit. Hype Man Nani? Hype Bandit. Hype Bandit. Exactly. Winnie Bandit. Yeah. Uh-huh. Yeah. Shiluba. Alright, so I think sasa huyo nikam kumpigia kelele vizuri akakasirika. Yeah. So ndio wewe. Yeah. Wewe. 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 Hebu kata hiyo phone call. Si uko na magimmicks. Yo, sawa. Yaani hiyo time yote ilikomeka hapo. Yeah. Lazima uingie in style. Lazima QVIP. Tose. MKU! Yeah. MKU! Yeah. MKU! Yeah. Madam just here, madam Madue, Tibu! Hey, DJ, Nyanzina Kitambo!
hata gaziwa kasabun lazimi tanijua zaga zaga ziwa beat nimeki like that siko inje uliza tidat anytime lazimwa tadat dusia na manda wardat you be okay the line of that yakoni dogi rom dogi da ukuele I think they know that zile mbili za kitambo zaga dat na ile wembili wa acha na ndulu chikide siku izi ni kalulu bado tosi unadani we ni lulu superstar utani cheki kibo ini ini ili mini manimo ninataka pesa jo nikipata takamo mara haba shikamo mara saba miniso kamu pendi sidedo kamu pendi sidedo na niko bezi nasikiza tumaraga niko duu kashikisha tumashada hakuna wera niku chok tumahaga after that niku nasa tumablina hey DJ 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 Eh eti wataka nini Eh DJ twende kazi Ona na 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 Eh toze Eh toze baby Good job Yelele Yelele Wataka nini nikupe Semu anachotaka sogope Benz ni ya ulini Wena se Nataka kuwa nao everyday Eh Sema nami Boga nami DJ MKU Mazemi naza chekio video iko YouTube Zina ni Chalitos Nini it's 2 weeks old Maze support au sio Asio DJ Wapi nduru yake Na makofi pia Okay, sawa Santeni sana Unajua nini? Before tukama hapa hivi Tuka tumenda nibs Tukende like hipia Lakini unajua nini? Hii crowd manze iko juu Si mimi nimesema Mko sawa. Mko tu sawa. Thank you very much for being live. Ebu confirm ni kama mko live. Are you live or not? Are you live? Oha, wapi nduru ya MKU? Today we had the main performance of the day. That is from Chilo. Chiliba, Chilo Bay. Chilo Bay. Chilo Bay. AKA, yeah. And Chilo Bay is in the building. Chilo Bay, yeah, turns up for the performance, for the main performances of the day. This guy, he's a dancer. He's a performer. He's a singer. Nasikia yeye pia rap on the side. Na kuna long profile. Yes, profile refu kabisa. You should check this guy on YouTube. What? Chiluba, Chilube, where are you? Wapi nduru ya Chiluba? Chilube! Baby, let me say that we want you. I have a feeling that you want me too. My heart calls for you. Here comes the real Chilo, Chiliba. What's up, MKU? What's up, MKU? Yo, all my ladies, let me see it. Here you say, yeah. DJ. MKU, what's up? MKU, what's up? Come on, mko poa, say my yeah. Say my yeah. So I go by the name of Chiluba. I'm a singer-songwriter. I'm a dancer, dance choreographer. I do everything on stage. And I hope you're going to have a good time. Sawa? So. Yeah. Naambiwa tracks zako bado wana load. Nasikia tracks zake ziko hadi iTunes. Yeah? Unaona venye amevaa magorogoro. Yeah? Baba ebu karibia tuone kiatu. Come closer. Kuja hapa. Karibia. Wanasema ni mabati. Yeah? Iyo ni copper sheet, si iron sheet. So, anytime before he performs,
I'm a recognize one of our very own. Nasema hivi nikimaanisha that disability is not inability, right? Sindio? Sindio? Tunajua our very own hapa. Yeah? Nimtaje jina. Kijana wetu Scott. Yeah? Scott. Yeah. Scott. Ebu come through. Before they load your songs, before they load them, let me have Scott say something. Yeah? Is tumekuwa my best for a very short time. Yeah? Kidogo sana, lakini mi enye, usichukulia kwa ubaya. Uni bro, his bro, because I see ability. Acha kwa macho. Mi naonanga ability ni kisimama tu hivi ni seme Scott. I see ability. Someone say yeah. Yeah. Somebody say awo. This one is for Scott. Scott, tell my line start to watambuwe ni nani. Sir? Jie. NKU. NKU. Wapiliruwawe. DJ. Nip a bit. Sa. Mi unokima bad girl, mademo nye class, mademo nye press, sana figa na ras. Usicheke ni kama hawelewi hii drama, kama huku nipata basi narudi ten. Mi unokima bad girl, mademo nye class, awachelewi na time, akitokea ni die. Unicheka kiasi, basi cheka kiasi, zilje yukondani. DJ washata, wacha watu banjuche, beka Twitter na baby, maka speaker pasuche. Mi mbaraga lakini leo ni meswitch, na kama fala washiki, basi leo wataflip. Easy. Asante sana Scott. Thank you so much. I hate to create time for our very own Scott. Asante sana. Meanwhile, Chilova, come through, my man. Yeah, DJ, to introduce you, Sani. Naona ametoka maju. Y254 inside of KU. For the ladies, huh? Hey, ladies. I'm crazy, yeah, I. When I look into your eyes, girl, I'm mesmerized, you amaze me. This feeling, so lonely, I need you by my side, my nightness around to treat me. What have I to do? What have I to do? To have you by my side. You make me say I. No bother try. I. Use your DJ, pull it. Guys, yeah. I need you to help me out singing. Yeah. When I say, you make me say I. You guys say I. Let me hear you, you make me say I. What? I. You make me say I. Go. I. DJ, run it from the top, yeah. Wait. So this song, I did it with one legend called Maxi Priest, all the way from Jamaica. Yeah, I featured Maxi Priest, and we're gonna do the video in Jamaica in a few weeks. So support a brother, right? Let's go, DJ. I'm crazy, yeah, I. When I look into your eyes, that love is mesmerized, you amaze me. This feeling, so lonely. Give it up. By my side, my nightness around to treat me. What have I to do? What have I to do? To have you by my side. Are you guys ready? One, two, three. You make me say I. Say
Kimbo to say I, yeah. Ay, ay, ay. Kimbo to say I. Ay, ay, ay. Kimbo to say I. Ay, ay, ay. One, two, three. Kimbo to say I. Yeah. Kimbo to say. What? Kimbo to say. Paradise, champagne at dinner with a candlelight. Slow dancing real close to a lullaby. Romancing all night till the sunrise. Come on, baby, I can see it in your eyes. Show me what you got, baby, come alive. I can't wait to touch your body. The look in your eyes is so exciting. The way you look in your lips is so erotic. I can't hide it, I'm so excited. Girl, I can't deny. You were made for us. Are you ready? One, two, three. You make me say I. See ya. I can't. You make me say I. See ya. I, I. You make me say I. I, I. Hey. You make me say I. Sky, I always say guy and press. Men are like man, you live high. Any given day or night, you are the best. Yes, every time you leave my side, I get so restless. Time seems so endless, I act so breathless. You and I are parties, I'm getting in the dark for a while. But the sun shines bright when we are together. DJ, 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 DJ. Yeah, give it up, give it up, give it up. Yeah, yeah, yeah. Hey. So right about now, I'm gonna finish up with my song called Lala, and it's the easiest song ever. Yeah. Say Lala. Lala. Say my la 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 da da di da. Yeah. Let's go, let's go. La da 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 di da. La da. La da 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 di da di da. La da. Say that you want to. I have a feeling that you want me to. My heart calls for you. It's evident, girl, that I love you. Baby, me love me like crazy. Don't have time for other guys, not me lately. Me think of you daily. Anything you want, baby, let me hear you go. Oh, la da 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 di da, la da, la da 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 di da di da, la da, la da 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 di da, la da, la da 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 di da di da, la da. Baby, let me say that we want you. And me no put no other girl above you. What can you say, me? My love is for you. What can you say, me? My love is so true. I say, my girl, you are hotter than summer. When you talk, baby, me love your grandma and your body boy. Shape Coca-Cola, Nikki Kuona, Mimi Nina. Let me hear it go. La da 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 da. Thank you, thank you, MKU, thank you, big up. Big up yourself. Thank you. Wahenga walisema, not all that glitters is gold. At sometimes it's shoes. I want to introduce the next artist. Yeah. Anafanya gospel music. A very, very, very talented woman. I'm a lady. Her name is She. She. Where you at, She? All the way from 1960. Oh. Hey, She, welcome. Back in OG. Welcome. Hey.
Hey. Nakwambia mlikuwa mmepanga. Girl child. Mlikuwa mmepanga mvae hizi vitu zina shine. Shush. Nakuona? Nakuona? Shi. Patie your mic. Patie your mic. Shi. Hola, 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 hola. Shi. How they do? How they do? How na you go be na? Ah, uko aje? I don't talk Nigerian na. Eh, sawa. Sawa. As you can see, this is Shi around. So she wanna perform. Tell us something before you perform. Saseni. Saseni. Salimikeni. Saseni. Mimi naitwa Shi, nimetoka Oyole. Nairobi tumekuja huku tujuane, to socialize. Yeah, yeah. We? Yeah. Watu wa Oyole lazima kwanza mtaje kujuana. We? Mali alikuwa ameketi konfamini mifuko zenu. Mali alikuwa ameketi. Confirm in your pocket. If you don't have a Bible, next time grab one. Yeah. Yeah. That's my message. Somebody say amen. Mimi nilikuwa natawa confirm. Mimi nimeokoka. Najua. I understand. I respect that. Tuko hapa juu ya God. Blessings. Tubariki tafadhali. Are you ready? I'm good. Are you good? Good. Is you fine? DJ. DJ. Introducing she won good and she won good. Everybody fire blaze up, blaze up, blaze up, blaze up, blaze up, blaze up. Every you just blaze up, blaze up, blaze up, blaze up, blaze up. She won good and she won good. Everybody fire blaze up, blaze up, blaze up, blaze up, blaze up, blaze up. Every you just blaze up. Blaze up, blaze up, blaze up, blaze up. Yeah, we do party for the ice in Tamale time. We do party and the joy divine. Everybody fire, blaze up, blaze up, blaze up, blaze up, blaze up. Yeah, slow down, post up. Such like God will take over time. Slide positions where your body can align. Tick tock, like I'm here till time. Follow the lead of the motion. Smooth like a lotion. Intelligence alone like the sword of the nation. Talk, we are taught by the great of the nation. So we are polarized that commotion. They talk, no, no, bro. Get it back, no, cool in the night. Nobody can stop you. Do you have a time? They can't go interrupt you. Hey, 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 yeah, lit up on the beat. Everybody catch on the beat. All I know, your God. Catch on the beat. We no go slave again. Now no of the hit boys, the sun on me. Eliminate them. So any guy when you shine, we know all about the good move. Like you're determined for broke of broke off. Center is full of girl like one each other. Get a madam along with the blue. Baby, you just blaze up, yeah. We do party for the ice, still tackle in time. We do party and enjoy the wine. Everybody fire, blaze up, yeah. Every move we do just fall. Ja, in times of depressive, bow down and the darkness will shine so bright. We divine, then we do divine, yeah. Right shoot, feed the ball on the hour. Right shoot, feed the ball on the hour. With the kids, got the most time. So we are gonna rise up and everybody go dan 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 dan. And everybody go dan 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 dan. Is it matter to go dan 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 dan. In a ghetto where me come from, bad boys rock like a Rambo. To be the best, you got to work to run the cops. I'm gonna end up pop up. I go shop for my own friends. In a ghetto, now you wanna be my friend? No, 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 no. Father, you the true friend, that's the closer than a brother. And I've been all no friend, that's the closer than a brother. Shuka. Big up yourself, she. Uh-huh. Big up yourself. Mm-hmm. I respect your work. Yeah. She. Yeah. When happy, you kuna mbio sana. And your watu watafanya tuende mbinguni. Uh-huh. Yeah. Ndio watu wanafanya tuende mbinguni. Si lazima apewe nduru zake. Si ndio? Si apewe nduru zake, si ndio? Ama namna gani? MKU. Happy nduru ya Shi. Happy nduru ya Shi. Eh, ameweza si ndio?
Shi, watakupataje kwa social media na YouTube na kila kitu? Unaweza nipata Instagram, She the Dancehall Girlie, Facebook She the Dancehall Girlie. Kwa hata ukitype tu She the Dancehall Girlie utanipata. Wimbo wangu iko YouTube, Blaze Up, She featuring Boss Emoji. Utaipata, subscribe kwa hiyo channel, like na comment. Nashukuru. Bless up. Mesikia meficha nani? Boss, all the way from 1960, yeah? Wavinduria. She! Right about now. Azumi. What about now? Okay, what? So hype man, yeah. Kuja, sema. Karibia. Acha ni karibia. So performance ya next ni kaa zile za BET unazijua? Zile ziwanza kwa crowd. Itabidi umenichana. Itabidi zile ziwanza kwa crowd. Kwa hizi maeneo. Uh-huh. Yeah. Kwa wapi? Yeah. Kwa wapi kasa? Kasa. Eh? Yeah. Ati ako huko? Ako huko. Ayuko huko? Hebu tuende hivi, tuende hivi. Wako wapi? Hivi. Ako wapi? We, kasa. Kasa. Ati? Wako wapi? Ndio. Yeah? Oh, okay, ah. Okay. Unani mislead. Ah. Eh. Ati? Ni ma presenter kwanza, ndio tuende BET. Ah, tutaenda BET. Sawa, karibia. But first time I'm first. Nataka naona wako na soundtrack. Eh, yeah, nataka DJ. Right. Nataka ama presenter watuoneshe. Ati? Okay. Yeah. I wanna know. Nataka kujua. Mnafanya nini studio? Yeah? Nataka kujua mnafanya nini studio, sindio? Lazima mshiki DJ. A talk. Watu wa Mount Kenya University, muko! Afolo wakusikia. Unataka kusikia sauti kutoka Mount Kenya? Ya, mpaka neighbor complain, sawa. Watu wa Mount Kenya University, muko! Kwani wananjaa, Mrs. Hiyo sauti haiko. Mrs., wananjaa. Wacha nitembee huko. Aha. Watu wa Mount Kenya University, muko! Aye, hapo sasa. Hapo kuna kibanda umetengenezwa. Hapo kiasi tusikie pia huko. Ah, huko nyuma pia. Deep. Afulu ndani. What a Mount Kenya University mko. Usiangushe mic afulu. Unaharibu Obama, we are sorry. Obama. Pole Obama. Obama anachoka mtaani. Sorry. Ah, sasa rudi, eh? Aje afulu unaona tumekuja kuchafua si wote. Form gani? Form ni moja ni kusema kwamba asante sana Mount Kenya University kwa kisha kwamba tume come through hapa ndani ya Mount Kenya University. Au sio? Kumbuka hashtag ni Y254 campus tour. Na tumemokita kambi kila kona nchi kwa kisha kwamba Y254 umetamba kama kitu kingine, si ndio? Nataka wane t-shirt yako tan. You just be imagining. Yes, Y254 hashtag ni gani? Hashtag ni Y254 campus tour. Aha. Na DJ Nix pia mzee nasikia kwa mtaani pia. Haya. DJ Nix. Si doctor kwa wapi? Hapana, nakwambia pale. Ndani ya TV. Ako kwa Groove Awards. Guys, aya. Wow. Lazima tumu appreciate. Ayuko huko nyuma. Tunafaa kuvote. Lazima tuvote. Tunavote aje? Amenitumia SMS line, lakini wacha niangalie kwanza. Je, megonga ukuta. Sasa simiti, but vote for Spin Doctor Odi. Kabida. Aha. So, mimi sina mengi ya kusema hapa ni host of Luimboko. Aha. Until next time, manze, tunasemaje? Y254, campus tour. Wewe. Sini Y254, imagine.
Rudia, repeat. Take 1, 2, 3, 4. Imagine. Cheki ya fulu usifunge show juu kuna venye tunafaa kuongea vitu fulani. Wacha ni pe boss ametoka tu hapa sasa hivi, ndio? Oh, pe boss. Boss, cheki. Hi. Oh, namna gani? Sasa tuko na story kadhaa. Kuna ile ajira, kuna studio mashinani, kuna vitu mingi. Na White 54 mashinani pia. White 54 mashinani, tuko na White 54 campus tour. Ini stop yetu ya tatu. Tunaenda campus nyingine tena. So kabla ni introduce the next person, Raindrop. Raindrop, drop top. Raindrop, drop top. Na hiyo ingine mbona mmalizi? Wase wase. Comrades, MKU comrades. MKU comrades. Siwaski, MKU comrades. Sasa, niko na kitu poa atakwambia. Have you heard of about Ajira Digital? I'm just here, guys. There's Ajira Digital and the Studio Mashinani. All you need to do is log into Ajira platform, make your request, and on Studio Mashinani, kuna studio nne Nairobi. All you need to do is record mubook sessions. It's for free for charge. Mtaenda huko, we record music zenyu sare, na produce. Now, there's another thing called Ajira Digital. Ajira Digital ni online work. So mnajua kusubmit, kufanya ma homeworks, kufanya ma projects online. Now the government has an initiative where you only need to do is mnaingia kwa Ajira platform, mna submit and mnapewa kazi. So the Ajira platform can help you determine if work is for you. Use the website to find training resources, trusted sources of work and links to a community of online workers in Kenya. Well, about it, an online worker is a self-employed person who uses the internet to find, complete and submit work. Fanyeni hivyo wase, kazi ni kazi ama si kazi? Kazi ni kazi ama si kazi? Wabe, wabe. Yes, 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 yes. Do make sure you catch up with your favorite shows on Y254. My youth, tusipo supportiana. Nani ata tu support? Akuna. Mase, pesa zinapotea. Tunapata shida. Tusupportiane ama nini? Sponsor. Yes, take a kazi, my fans of youth and politics. You can catch me on Y in the morning. You can catch me on Y in the morning every Monday from 8:30. No, from 7:30 to 8:30. Yes, where we discuss all matters, youth and politics. Lazima nijipigie debe. Watu wengine, twende kazi. Okay, kuna shows the current affairs. Wangapi wanapenda udaku hapa? Wanapenda udaku? Where? Boy child. Hey. Hey, kuna chit chat. Ya wasa wanapenda udaku, kuna Y in the morning, kuna kongana udaku, kata Sea of Hilda, kiasi ya natupaya. Alafu, bado kuna E-Circuit ya Studio Mashinani every Saturday. Kuna Island Vibes, wakabi wanapenda reggae. Reggae, reggae! Goja, goja. Reggae ikona spokesperson. Tribal, uko wapi? Kuja hapa, bio, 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 bio. Pana nikona make, baby, baby. Oh, very good, very good. Don't worry, ikona tuko tu sawa. By the way, kuna tribe tu moja hii Kenya, na inaitua Tribal, okay? Tribal, na ni hashtag. So, wala unafaa kufanya, follow at Kalamival, follow Masai KTA, follow Hela Business, utu invite, tukuje kwenu. Kama ukona event, hivivi, kama una culture, kama weni msani, hivo, hivo, tutakam, alafu tudocument, tuwekeka feature, mbaka tukulete kwa studio kwa interview. Yes, ama namna gani my friend. Alafu wase wote wa bounce mko wapi, guy? Aye, wase wote wa bounce mko wapi? Mnafanya nisikie poa. Sami Flinch amewasalimia, alikuwa na kashughuli ya kukam, but he sends his love. Tutapiga picha, alafu wakubali wase wanampenda, sindio? Msikwa hivyo. Msikwa hivyo. Aya sasa. Situmalize story. Nimesikia kuna bazenga wanakam kuperform. Lakini kabla hiyo, Shiko Cosmos. Tulikuwa na mpango fulani na wewe hapa. Hebu waambie ile mpango yetu ilikuwa nini. Tutia wasi watajishindia hiyo chance ya kuwa yo place tulisema. Aya, before niende hapo, nilikuwa nataka kuambia about the entertainment shows that we usually have. Ya kwanza naanzia nayo, lakini hata ongea sahi. We have karaoke with Afulu and Filin. Ongea tu kidogo. Kawaida karaoke, tunakupati opportunity ya kuimba msanii. Oh, unaimba ngoma msanii wako nje ya kujibamba, si ndio? Kama ni Nyashinski mzee, tunakupatia platform zee, unaweza imba ngoma ya Nyashinski. Hayawani pia ni sawa. Kama ni tuseme nani, R&B pia unaweza imba ngoma yako. Kumbuka, ukitaka kutupata mzee, tutumie kwa WhatsApp number ama Facebook page, karaoke live on Y254.
jipige selfie mzee unaimba ngoma yako mzee ama ngoma msanii wako nje ya kujibamba si ndio fursa ndio hiyo au sio. Oh, that's for karaoke live. Then we have the bounce with Val. Amesha ongea. Ongea tu kitu moja about the bounce. Tunawapenda, guy. Hivyo tu. Bas, nimeshamaliza. And then wasewa Insta cute mko wapi? Insta cute. Yeah. Insta cute tunafanya mimi, Maurice, Mike and Tina. Tomorrow we are going to be having the show live from 8 to 12. I and Maurice Ndonye here. So it's a musical show. It's a very lit show. Just come, or if you want to be there, nipatia ngoma yako tuangalie. Kama iko sawa, tutakuweka. Kama iko sawa sana, tutafikiria mara ya pili. So catch us tomorrow from 8 to 12. And then we have very many shows. We have the Rising Stars. Na hiyo Rising Stars ndio tulikuwa tunapatia wasee wawili leo. Hapo hapo. Sasa leo kuna wasee wameperform hapa, watakuwa na chance ya kuwa kwa TV. Na Hype Bandits ndio number 1 spokesperson wao atakuja ku announce the winners. Yeah. Wapi nduri ya Hype Bandits ametujenga sana leo. Thank you. I wanna thank you first things first. Sawa. Nataka kuwashukuru, sawa. Najua kizungu, chill. Ndanye, uwezi nitoka kizungu. Sawa, first things first. Yeah. I wanna say the following have won. They have won a chance to be. Wacha, unaharibu, aizi. Uja mana ni confused. Drum rolls. Anyway. Drum rolls. It was supposed to be one artist. Mm-hmm. But something happened day two, right? It's a privilege, right? MKU, it's a privilege. So, the first artist, are you ready? The first artist, Toze. Are you? The next artist, Skizeni. Artist next, ni artist mwingine napendanga kuimite sana. Yeah. My favorite, Elia. So, asanteni sana, Toze na Eliang, mtarudi hapa nyuma, I'll guide you through. Thank you sana, Y254. Thank you, the whole squad. I go by the name Hype Bandit. Find me on Instagram, _HypeBandit. Izo zingine tuta communicate baadaye. Namba yangu ya kiatu ni size 45. Keep it locked. Thank you very much. So the two guys, make sure you see me. And next week we are going to be recording you and you see yourselves kwa TV. So ambia shosho yako, auntie yako, kazini yako, wote wakuone kwa TV next week. So I go by the name Shiko Cosmas on all the social media platforms. You can find me there. IG, Twitter and all the other platforms here. Yeah. Afulu, nimesikia fununu. Sema. Ati kuna wase wanaitwa sijui kasa. Kasa. Aje sasa. Wata kutukasa. Aki nimerai mafulu waia. Wow. Wako wapi? Cheki. Kwa wapi kelele ya kasa? Wapi bana. Hata makofi bana. Kasa. Kelele ya kasa wase. Kasa mze. Kasa. Yo kasa. Aha. Casa. Wait. I want a fast cash. Fast cars of life, fast class. But you gonna dance, baby. I never ask. Come, upate plump, come. Sam, upate tam. Come close, Nikki. Pop. Cause tonight you gonna dance, baby. I never ask. DJ. My DJ, you're too fast. MKU mambo vipi? MKU mambo vipi? Mkwaje wase? Medibamba sana.